Karibu mpenzi mtazamaji wa filamu ya Sultana, nizidi kupasha kwenye matukio ya kipindi Sultana ambayo yatakayofanyika tarehe 26 mwezi huu wa 8. Baada ya Bisalama na Sultana kurejea pale nyumbani, naona Bisalama akimwambia Sultana kwamba leo angependa amwambie ukweli. Hapo ndipo Sultana apomkejeli na kumuuliza, "Tangu lini mama ukaniambia ukweli?" Anaweza kumuuliza anaizi vipi akilivalia hilo pete na hiyo mkufu kwa wakati mmoja. Sultana anaweza kusema anafurahi sana na feel vizuri sana. Na ni kwamba jeje aliweza kumpromise kwamba aliambiwa na mamake aivalie ile pete na mke ambaye atafeel kwamba ni yeye anayemfaa. Baada hayo, mamake anaweza kumwambia kwamba waandamani iliwaenda kwa babu akaweza kuchukua virago zao ambazo aliweza kuacha huko walipokuwa kiama. Aye Fatma tunamwona akienda kwa Meja kumjulisha jinsi kaka anavyokuwa kikwazo kwa ndoa yake Dida na Jeje. Meja anaweza kushangaa sana na kumuuliza Fatma ni vipi kuniambia mambo wakati tulikuwa kwa mazungumzo na simu. Buya naye aka worried sana na Dida, na Dida naporejea nyumbani na bila kumsalimia naweza kumwambia kwamba asingetarajia mambo haya yangefika hapa kulingana na kikwazo ambacho mamake ameweza kuweka kwa ile familia. Dida anapologize kwa baba na kumwambia kwamba ako sorry na hizi mambo zote zita change. Hii inatokea kwa sababu ya mamake aliweza kumforce kumpenda mtu ambaye hawapendani na anajua hii ndoa ya kulazimishwa. Mwenzele maneno na kaka wako shughuli ya kumtafuta Bi Salama na mwanawe Sultana. Wana utulifu wa roho hadi wanaweza kwenda kwa Babilolani na kumkosa na pia kwenda huko nyumbani kwa Salama baada ya kupigiwa simu na wafurahi sana kuwaona wakiwa wazima. Jeje naye yupo kwa hali tata na anashindwa achague nani kati ya Sultana na Bidida. Katika hali hiyo Dida anaweza kumpigia simu na kumuuliza kwamba alikotoka aliwaacha Bi Salama na Sultana wako aje. Hili linamwendea kuwa surprise kwa Dida baada ya Jeje kutaka kumuuliza hali yake na anaanza kulia akimwambia baba, "Huyu ndiye alikuwa kwa mchumba wangu na hawezi kuniuliza hali yangu vipi?" Bihua naye tunamuona akijoin alliances kwake Jeje ili kupigana babake ili kujua na ukweli wa kumtuliza unyama wake bwana Meja. Hasia naye bado haamini alichotiwa na yeye Salama na anajiuliza kwamba kwa nini Bi Salama aliamua kumvalisha Sultana ule mkufu, na anajua kile kijijini kidogo sana muda utapita kabla Bihua hajajua majapatana na Sultana. Namuona baadaye akienda kule kupatana na Sultana baada kumkosa Bi Salama nyumbani kwake. Mpenzi mtazamaji, kipindi niweza kuwa hivyo na nishukuru sana.